Dada, habari za sasa hivi? Salama. Mzima? Mzima. Ni mtu wa sensa, nimekuja kuhesabu. Umehesabiwa? Bado. Nimekaa hapa nasubiri. Sawa. Kwa hiyo tumefika. Poteze muda. Dada, unaitwa nani? Modelizer. Kukiachana na mambo ya kumusensa sasa, tutanipa namba yako. Namba tena? Wewe unajua kuchukua namba au unajua kuhesabu? Sasa naweza kusema. Yaani hapo, jamani nasemaje? Kukiachana na mambo ya kumusensa, tutanipa namba yako tuzungumze. Kuhusu uko siko? Ni mwenyewe mtu wa sensa, nipo single. Mbwe kwanza nikamalizia, ninakuja, nakuja. Hewe dada. Dada. Na bado bado umesema na miaka mingapi? Dada. Na umesema na miaka mingapi hivi? Mkoa gani umetoka? Dada ngoni. Ngoni mimi na yeye. Umetoka mkoa gani? Wewe rudi huku umetoka. Dada, simama kwanza. Dada simama kwanza. Dada mimi ni mtu wa sensa. Sawa? Sawa. Nakuona hapa unapita, nataka nikuhesabu. Twende twende. Nakuja namalizia huyu kwanza huyu sensa. Sasa dada, sikiza wewe. Dada, twende tu, haina shida. Haina shida tu dada. Una umri wa miaka mingapi? Nakuja hapa mimi mtakunje sasa. Unaenda nyumbani ni? Au twende nyumbani tu nikakuhesabia huko kwa nyumbani. Si ndio unapoelekea? Twende nyumbani. Sawa. Nakuja naenda tu hapa. Nakuja. Sasa tutahesabu watu saa ngapi? Saa ngapi tutahesabu watu? Tutahesabu. Nimewahesabu wengi. Wengi? Yaani nimehesabu wengi. Nimeanza saa 11. Ya alfajiri. Allah. Namalizia sensa hapa.
Ha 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 ha!